flight kuna na yeye. Yaani ni gole. Ninakupenda. Ninakupenda mno. Kweli? Tena zaidi ya hivyo unavyofikiri. Isipokuwa sijajua kama nitafanikiwa hii ndoto juu yako. Mungu yupo. Kiamini kwa imani. Inatimia. Nitakuwa nime na nitakuwa ni mtu mwenye furaha sana kama siku nitavaa suti ya upendo. Kweli? Yeah. Nakupenda sana. Nakupenda pia. Sasa? Yeah. Hivi ni nani kwenye familia yenu yupo ambaye tunaweza tukamtumia kwenye hili zoezi? Sisi katika familia yetu kweli tumbaki na mjomba yetu peke yake. Yeye ndo kama mama kwetu na yeye ndo kama baba kwetu. Tofauti na yeye amna mwingine. Watani. Yeah. Ila tu bahati nzuri nyewe kwenu mpo na yake tupo. Nashukuru kama ipo siku nitafanikiwa kwenye hii ndoto. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kweli. Na mimi naomba Mungu litimie hilo. Na likitimia itakuwa ni mmoja ya ndoto kwenye maisha yangu. Kweli. Yeah. Kama nimefeli basi wacha kufanikiwe. Mbona nashindwa kukuelewa? Umenielewa? Sitaki uniite wifi. Kwa sababu wifi yangu ni nini sitaki tena. Acha masiara bwana wifi. Sasa hapo unamaanisha nini jamani? Wewe binti, sikia nikwambie. Sitaki uniite wifi. Umenielewa? Yaani hufai wala huonekani. Niende kwa kakaangu. Sitaki nikuone live lakini wifi. Mimi mbona tena ukae mbali na kakaangu? Umenielewa vizuri eh? Kakaangu ana mchumba wake ni mzuri, tunamjua ameshafika nyumbani. Yaani ni mzuri kuliko ana. Dada vipi? Mbona leo upo haupo sawa? Mimi niko sawa. Kwa nini unaona? Unaona tu kwamba tangu umeamka leo asubuhi sikuoni kama yule ambaye ni mzoea. Unajua kakaangu mimi nakupenda sana. Yaani na ninapokuona na yule binti yani sipendi, yani sipendi mazuri. Wewe unajua sisi tumezaliwa wawili hapa ndani. Nalifahamu yule dada. Kwa tunapendana tangu muda. Mimi ni dada yako nakupenda na wewe unanipenda, si ndio? Ndio. Sasa kaka. Yule binti mimi sipendi uwe naye, yani sijalizika kiukweli. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu yule binti anatoka na kijana mmoja hivi anaitwa Ndimbo. Ndimbo. Nishai kuona mimi na macho yangu hapo na Ndimbo. Kwa kuwa na wewe naona kama anakudanganya tu, anataka tu labda kuchezea alafu basi. Sidhani kama kuna mapenzi ya dhati.
Unajua ile msichana mimi nampenda sana dada. Na anahitaji kumuoa pia. Leo unavyoniambia nimbwa. Sasa ndio hivyo. Yule binti sidhani kama anakupenda, yani. Siwezi kukuamini dada. Kweli nampenda. Na ni kwa ndio uelewi hapo. Lakini huyu nimbwa. Nimbwa. Haya bwana basi. Dada, una shida gani? Mbona kama hauko sawa? Hivi unavyoniona unahisi kwamba nina tatizo kweli? Kumbuka mimi ni mdogo wako. Ukiwa sawa najua, na ukiwa haupo sawa pia nafahamu. Shida nini? Mdogo wangu, kiukweli kuna baadhi ya mambo wala hata hupaswi kuyajua. Kutokana kwamba na umri wako ulivyo, tofauti na mambo ambayo yanapita. Dada, unanificha hadi mimi? Usiponiambia mimi, utamwambia nani mwingine? Acha tu nikwambie kilichonikuta. Sasa nitaji kujua. Ukweli ni kwamba leo nilienda ngawatana na shangazi yako. Tukaongea mambo mengi sana. Lakini kipindi narudi nilikutana na rafiki yangu njiani. Amenieleza mambo mazito na ni makubwa mno. Yaani ni mambo ambayo yanaumiza moyo wangu. Kwamba mimi simfai kaka. Sio mtu sahihi kwake. Yupo mtu sahihi ambaye anamfaa kakake na anajulikana mpaka. Emi, kabla hujafika kote huko. Je, yeah. Ulishaigombanaga hata siku moja na wewe wifi yako? Yaani sijawahi kugombana naye chochote, yaani sijawahi kushana naye kitu chochote. Na ndio maana hata leo aliponiambia mambo haya, kiukweli nimeshangaa sana. Na nimeshtuka. Yaani sielewi, yaani nimemkosea nini? Dada, unajua unanichanganya. Yaani sikuelewi kabisa, sikuelewi. Hebu nikuulize. Je, yeah, huyo shemu alishawahi kukuambia kitu chochote, yaani labda kukuambia mimi nina mtu nampenda au kuna mtu na malengo naye nataka nimuoe? Alishakwambia? Mimi hakuwahi kuniambia, ila ninachokijua mimi na yeye tunapendana sana. Sasa kwa nini unaumiza akili, unawaza, unakuja na hasira alafu anayekupenda mtu mwingine? Kwa nini tusiende tukaongea na shemu, tukaongea naye kirafiki, tukamuuliza, labda atatuambia ukweli wote, labda kuna kitu ambacho kinaendelea sisi ambacho hatukifahamu? Inawezekana. Ndio dada, inawezekana. Kweli? Kweli. Asante sana mdogo wangu. Nakupenda. Mimi nakupenda sana wewe na nakuhitaji. Na natamani siku zote nikuoe uwe mke wangu wa ndoa kabisa. Ndio maana unaona nakusumbua. Lakini mbona sikuelewi, mara iko na kona zimekuwa nyingi. Tatizo nini mama? Mimi sina shida. Ila kuna kitu nataka nikuambie. Ukitekeleza mimi nitakubali. Labda nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi ukiniambia kitu chochote nafanya. Yaani hata kuniambia sasa hivi bwana wewe nenda kampige tembo. Basi yeye tembo nampiga na namwangusha. Nini shida yako? Sasa usizingue ndimba, mimi nakujua. Tunaongeaga vitu vingi, halafu baadaye unaenda kona kona. Mimi sitaki hiyo mambo. Nataka tukiongea kitu kiwe vile vile tulivyoongea. Basi sawa. Wewe niambie nini unataka. Mimi ninachokitaka ukaribu mahusiano ya kaka na wewe. Yaani wewe fanye mpaka waache. Sitaki uendelee na mahusiano. Swala dogo sana. Yaani mimi nitaenda kama Sterling, nikifika pale kwa yule demu wangu kwanza nitamwambia demu wangu unaambi kitu. Afu nikifika kwa kaka yako najifanya mimi ndo nipo naye muda mwingi yule msichana. Yaani mpaka mwenye ataelewa. Hilo swala kwangu dogo sana yani. Sasa mimi sina shida kama utaongea nao, kama utafanya vurugu, utapigana, utafanya chochote, ila mimi nataka waachane. Ukifanya hivyo sawa. Yaani wewe ushaongea mimi nibishe mimi nani? Nimekwambia kila kitu kipo sawa. Yaani wewe mwenyewe tu. Kila kitu kipo sawa. Mimi na yaani leo nalianzia tiki tiki tiki. Yaani mpaka namaliza. Sema usinidanganye sana mama. Unaanza vingi. Thank you.
Karibu. Sikilize brother. Unajua ni mtu mwenye heshima zako. Alafu mimi nakuheshimu. Lakini kwa nini unapenda kunifuatilia mimi? Nafuatilia nini? Unajua mimi mwanangu mimi napenda sana amani. Alafu mimi ni mtu wa amani sana. Ila mara nyingi kuna watu wanatibua. Yaani kama wewe unanitibua. Unajua mimi na Glory ni wapenzi. Unasema? Na tunapendana. Na tuna muda mwingi kwenye mahusiano yetu. Na kushangaza wewe kila siku una yaani kila siku nikaa na Glory ananiambia, "Wewe unamsumbua. Unamtaka au unamwahidi utamuoa. Kwa nini sina uwezo kumuoa?" Glory. Ndio Glory, kwa nini unazungumzia nani hapa? Eh? Blaza nakuheshimu. Mimi nina wauni kibao mwenzio, na wauni nikiamua kuwaita wauni hapa itakuwa balaa hapa. Naomba uwe mbali na Glory. Uwe mbali. Okay. Sawa. Wewe nenda. Naenda ndio hey, lakini uwe mbali na Glory. Glory mimi ni mtu wangu. Eh, hey, basi bro. Nenda. Naenda. Ile nilichokuambia sitaki kuzungumza na wewe. Wewe nenda. Nenda. Usumbuane bwana. Mtu ambaye anapenda nyinyi mnapenda kwa hiyo wewe. Ah, basi nenda. Tumeshamaliza. Nenda. Mimi nitajua cha kufanya. Zako ni nazo. Ndimbo ni nani kwako Ndimbo? Mimi na Ndimbo. Ndimbo ni nani kwako? Sasa nimeanza kuelewa kwamba uko wapi. Taarifa hizo zipata sizo. Taarifa gani? Ndimbo si mtu wako unatoka naye. Mapenzi? Afikija kwangu mimi mapenzi mengi baby nini? Ah, sasa nimekuelewa. Kumbe ndio maana ulimtuma dada yako. Ili aje kuniambia yale maneno ambayo ulimtuma naye kwamba sijui una mpenzi mtu mwingine, sijui kuna mtu unapendana ambaye sitaki kusikia habari ya dada. Nimekuja habari ya kwako wewe na Ndimbwa. Ni nani? Hivi unanielewa anachomaanisha? Hebu hapa, yani kwanza hapo ushakuja kutuharibia siku. Hebu ondoka kwetu. Sawa. Na shemeji. Shemeji, ile jero buku sasa hivi zitakuwa mwisho. Nafika kikombe. Ondoka. Lakini ndio hivyo. Hakuna shida, mimi naondoka. Lakini angalia. Na ndugu yako. Kikaa shemeji. Kumbe hamna chochote mnachoniambulia. Sindio? Bwana toka, unatupigia kelele. Oh, haina noma, mimi naenda. Acha usilie basi. Kaka na Roy, wana gombana pesa. Sasa mimi ninachokitaka ndio uende pale. Ukaharibu, yeye anataka ukapenda ule moto ukauchochea zaidi ya pale. Yaani wananiambia kuingia swala mchoro. Kuna kidonda afu kuingia swala moto. Mimi kaida yangu kama kidonda kana nasema ndio ngoma kizuri. Yalla! Naongeza tena. Yalla! Yaani baka ata fly. Tunaende sasa hivi, sio siku baadaye sasa hivi, yani tunataka kuenda sasa hivi. Sawa. Yaani nikwambie kitu kimoja tu. Yaani kwa ajili mimi ninakupenda wewe na ninakuhitaji wewe na natamani siku yote niwe na wewe na kwa zoezi ulionipa ni zoezi dogo. Yaani mimi swala ni dogo. Lakini aje kazi nimeshaanza kufanya. Sema una matumaini usiyaone. Utayaona. Ndio hizo ilikuwa. Kumwacha tu ngwale ukafanya maisha yako. Unajua maisha yako ni muhimu wewe? Afu ni bado msichana mdogo sana.
Hivi unapenda watu wamekushika, oh, tunaenda kuzika, watu wanalia, unafariki huyu. Banini hivyo vyote? Banini? Lakini hata wewe square. Toka hapa umeenda kuharibu kule. Umeomba kwamba shemu unatembea na dada yangu. Bado wewe unakuja unaleta ushauri hapa. Unaleta ushauri aina gani? Mbona sikuelewi? Wewe ni hili moja. Achana na mbale. Unamburuza dada. Wewe, mpende mama yako na baba yako. Usikie tu anavyoongea kila siku. Nani mnamvuruga dada? Mimi ndo nakwambia sasa hivi ndo nakwambia. Achana na Ngwale. Itakukosti. Utapotea. Utakufa. Wewe vipi? Inakuwa msiba sasa. Mimi naondoka. Namchanganya dada yangu. Unaelewa? Sio wewe unachukua bala huko. Achana naye nimekwambia.